Dada. Samani. Mambo. Safi, kwema. Safi, za kwako. Salama. Nitakufanya kitu kibaya sana. Yes, yes. Nitakufanya kitu kibaya sana wewe mtoto. Unanijua mimi wewe? Pumbavu. Potea. Nilikuwa nakutafuta nikuone nikwambie. Unielewa utulie, vinginevyo nitakutia ububu. Utaweza kuongea maisha yako yote. Sioni jamani, sioni. Sioni. Mama sioni. Sioni. Sioni bi mtoto, sioni, sioni. Ole wako, rudia tena. Huo ni mwanzo. Basi. Basi ni kwa nimekufananisha. Kuna kitu tu basi lakini. Nimekufananisha tu kidogo naona. Basi, basi. Em subiri, subiri dadangu. Mbona unaonekana kama una shida, unashindwa kuniambia? Nimekufananisha tu. Yaani unavyoonekana. Una kifuda unanificha. Mimi naomba uniambie. Kweli? Yaani mimi ni mwanamke mwenzio unashindwa kuniambia. Kuna mtu kwani anakufuatilia? Then nakuona kabisa una shida. Em niambie basi. Nini shida? Njoo kwanza. Una game wewe? Game wangu gumu. Game gumu sana. Unaishi vipi hapa nyumbani? Mbona niko vizuri kabisa? Safi kabisa. Yaani naishi vizuri vizuri kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia samani hizi changamoto hizi ambazo mauzauza ambayo unaona mimi huko hakuna mtu mwingine yote anayaona mundani. Kwenye kile chumba ume usicheke, usicheke. Sio nacheka kama ni mazuri. Bro. Umechelewa kuniambia. Na maana gani? Ila haujachelewa sana. Lakini ni vizuri pia umeniambia. Ah, kwanza naomba unijibu. Ayo hapo mauzauza. Tulia, tulia. Unayaona? Tulia bro. Tulia, relax. Nakusikiliza. Nikwambie kitu. Umetokea mkoa gani? Mimi huko yani maeneo ya Tangatanga hapo katikati kabla hujafika hapo. Msata. Ndugu yangu hata hujapitia kokote ndugu yangu. Okay. Sio kesi. Kama mlingoti chuma bendera chuma ndo ninavyoitwa kwa upande mwingine. Ina maana wewe mganga kienyeji? Hapana. Mbona nitisha sasa? Utaishi vizuri sana. Mauzauza hautoyaona tena. Niamini mimi. Sasa kama sio mganga au wewe ndio uko unanifanyia vile ndugu yangu? Hapana. Mimi mtu mswafi kabisa. Tisha. Mimi mtu mswafi kabisa. Vipi? Huko na tofauti. Kwa nini? Najisi mwepesi. Ndio kimeisha hiyo. Kuna kaba. Ha?
unakaba. Mimi tena kaba watu? Hapana. Namaanisha unakoromeo. Nalo. Hilo ni friji bro gandisha. Unamaanisha nini bro? Siri yako. Limadi uzimangu. Siri yako. Tuzi. Maxim zengeri. Unajua kwa nini nimekuita huku pembeni? Nimekuita huku pembeni, kuna kitu nataka nikwambie. Kama mdogo wangu au kama binti yangu tu. Ile nyumba unayoishi kwa yule bibi, yani mama mwenye nyumba wako, sio mama mzuri. Unajua bado sijakuelewa mpaka sasa hivi unamaanisha nini? Yaani na bora hata usinielewe. Kwa sababu hata nikikwambia ukweli kuhusu yule mama, yaani unavoniona hivi, sengine kesho nisisimame au usinione. Anipofue macho yangu au anifanye bubu. Maana yule bibi ni hatari na ni mtu mbaya sana. Sasa nakuonea huruma wewe ambaye umeacha nyumba zote hizo afu umeenda kupanga pale. Na nakwambia hivi, nakuonea huruma na ndio maana narudia tena nakuonea huruma kwenye ile nyumba. Bora ufanye mpango tu, utafute sehemu nyingine uende ukapange. Lakini sio kwenye ile nyumba. Unamaanisha ni mchawi? Mimi sijui kama ni mchawi ama si mchawi. Ila tu nimekuambia kwamba wewe bibi sio mtu mzuri. Hivi katika kukaa kwako toka ulivohamia kwenye ile nyumba, hujaona tofauti yoyote? Ukilala hivi, ukiamka, ukifanya kazi, yani tofauti tu ya kimwili mwili wako, yani haujaona tofauti? Unajua naanza kukuelewa. Unajua, yani siku mbili tatu hizi nilikuwa nafikiria hicho kitu, sema sikupata maana. Yani nilikuwa nikilala, nikiamka najikuta nimechoka. Acha hiyo, asubuhi ukiamka unakuta ameshafanya kazi zote. Namkuta anakunywa chai ama amelala, amepumzika. Kama umenielewa au kunielewa, mimi nimekutahadharisha tu mdogo wangu. Ufanye mpango uhame mle ndani. Ile nyumba sio nzuri. Ila tu nakuomba. Tena ninakuomba. Nakuomba sana. Usimwambie mtu yoyote tulichokiongea hapa, tukiache hapa hapa. Sio jirani yako, sio rafiki yako, wala yule mama. Chonde chonde. Nakuomba mdogo wangu. Kwa kunionea huruma mimi, tafadhali. Mimi nimekuibia tu ndondoo ndogo ndogo ili ujue jinsi gani ya kufanya. Lakini sasa sio tena nilivyokuambia wewe tena ndo ukayabebe, wewe ndo ukamwambia si majirani zako, si wapangaji wenzako, uende kwa yule mama yako tena unaanza kumwambia. Hilo tu kalifanyie kazi. Si umenielewa? Mimi nakuacha. Kazi kwako. Naona tu tangu mmekuja hapa umeniita vizuri. Nimefika hapa naona kuna mgeni hapa, afu uongee chochote. Naona kapelo tu kwa mgeni, yeye imefanyaje? Imekuaje? Mama huyu kakaangu. Shikamoo mama. Maraba za utokako. Nilipotoka salama sijui wewe. Jessica umeniletea vituko. Hivi vituko Jessica. Alinipigia simu. Aliniambia anaumwa nije kumuuguza, halafu
akijisikia vizuri mimi nitaondoka. Haya, huyo mgeni anatoka hapa hapa au anatoka kijijini? Maana hata sielewi. Ni hapa nimetoka kijijini kwetu huko mbali. Kuna maembe. Hata dada anajua. Kuna maembe. Kuna maembe sema sijakuletea tu za zawadi. Sasa mbona mimi hukuniambia kama tutapata mgeni ile? Maana lazima ungeniambia mama, mimi kuna ndugu yangu anakuja. Nimemuita aje anione naumwa. Kwa sababu kuumwa kwako mimi nakujua, unanijua na mimi nakujua. Tangu umepata homa hiyo jana, leo viuji na kukologea. Na kuuliza tule nini mwenzangu unasema? Nimesikia mada ya uji vipi ndani? Maana nimetoka hata nyumbani sijala. Kama kuna riziki mama, ngoja. Naomba hata unipe hata uji. Upo ndani tutaanza. Haina noma. Ndio haya mazito. Tena mazito mazito makubwa. Mazito kweli kweli. Jessica. Huyu ndio yako. Niko vizuri lakini. Mama sio vizuri. Ah, mimi nakuuliza kwa sababu sio kama unaniletea mgeni, alafu mimi maana sasa kunisemesha tu na kibao hapa ananipiga mpaka naona kabisa maumivu. Sasa mimi ndo najiuliza huyu mgeni mwenzangu kweli ana uzima? Samani mama, mimi sio kama nataka nikupige ila mpige ndugu yako basi. Maana wewe ukaa kuja kunipiga mimi inakuaje? Basi nisamehe. Msamehe tu bure. Sasa sawa. Sasa nataka nijue mgeni anaondoka leo leo au ndo kafika? Maana sijui. Naomba unipe maelezo yote. Nimemwambia akae kwanza mpaka nitakapokuwa sawa. Haya, atalala wapi mgeni wako? Maana nataka mimi nijue mgeni huyu analala wapi. Mtalala wote chumbani kwako, si ndiyo? Mimi nimeona alale hata sebuleni mama. Sebuleni kwa nani? Sebuleni kwa nani? Una sebule? Nakuuliza Jessica nijibu. Una sebule mama yangu? Maana kama sebuleni kwangu haiwezekani. Sebuleni kwangu mwanangu haiwezekani. Kwa hapo utaona mimi mbaya. Kwa sababu mimi najua mambo ya sebule. Sebule ni sehemu ya kumkaribishia mgeni akae apumzike. Leo sebule nikafanya chumba cha kulala mate, mgeni wako alale anitilie mate kwenye masofa yangu. Hebu niache bwana. Tuheshimiane. Kwani mimi umeniona mate yanatoka toka tu. Babangu samahani. Mimi namwambia Jessica, unajua Jessica utanikwaza. Unanzalau. Mimi sionyeshe dharau, namwambia ndugu yako amekuleta wewe ulale sebule ni kuongoja kwanza Jessica. Alale sebuleni kwangu. Mtu anapolala usiku siongelee kwa mbele, labda usijasema unatema mate. Lakini usiku ni usiku, mtu umelala, labda unadondosha mate moja mbili. Ulikotoka mimi sijui, umesema unatoka kijijini. Umekuja kama umekuja umeniletea kunguni. Yaani sebule yangu mimi ndo niingize kunguni. Mama, unasema mimi na kunguni au ndo hapo sebuleni kwako ndo kuna kunguni? Msikize babangu. Eh? Naomba unisikize kwa makini. Wageni tunawataka, lakini hivi mgeni hawezi kulala sebuleni. Yaani sebule ni sehemu ya kuongelea, sio sehemu ya kulala mtu. Alafu unajua uwezo ulikotoka mimi sijui. Kama umekuja na wadudu, sebuleni kwangu utakapokuja kulala tutakuja kuletea mbegu. Sikiza nikwambie Jessica, mimi sitaki ugomvi nawe. Mwanangu nakupenda na unajua. Tunakaa vizuri, tunaelewana, lakini kwanza ulichonikosea, ungeniambia mama mimi ndugu yangu anakuja. Mimi mama ndugu yangu anakuja. Hata umekaa nyumbani kwangu umekuja ubesha kwa ndugu yangu mimi. Nimeumwa pale mama ndugu zako mama ukasijawaambia. Sasa je, ushawahi kuona ndugu yangu hapa nyumbani kwangu? Sawa, ndugu zangu pia mimi hata siku atakapokuja sio lazima nikwambie wewe. Lakini utaona leo ndugu yako amekuja, yapaswa ungeanza kuniambia mama, kuna ndugu yangu anakuja. Nijue kama ndugu yako anakuja. Sasa wewe ndugu yako umemleta. Aje tena eti mimi nikupe sebule yangu. Mama samahani. Utalala naye chumbani kwako. Lala naye chumbani kwako, mtajua wenyewe. Mlala na nguo, mlalaje mimi sitaki kujua. Lakini siwezi kumruhusu mgeni wako alale sebuleni kwangu. Mimi najua masuala ya kulala, ukikaribisha wageni pale sebuleni, basi unakaribisha na wageni wageni kabisa. Mimi sina kunguni bwana. Wewe
Vipi? Mama, naomba nimpeleke ndani kwanza. Ah, mwanangu mchukue mgeni wako mpeleke huko ndani. Mpeleke mgeni wako lakini. Kigugumizi cha aina gani hicho? Kigugumizi kana mtu mpaka unaongea na kumpigia mtu kabisa jamani kweli? Ah, Jessica umeniletea mipango mipya. Yaani mimi mipango mipya ulioniletea sijawahi kuona na wala sijategemea. Asante sana Jessica. Ila karibu mwanangu. Ah, asante sana mama mwenye nakubali sana. Mm. Mambo haya. Mambo kuwa uyaone sio magorofa. Vituko vya duniani. Hata msichana mzuri kama huyu, kaka yake ndo ana matatizo kama si mlemavu maskini huyu. Sijui amemfanya ndondocha huko kwa yeye. Bimtetwa wewe kuwa uyaone. Mm. Mm. Mama. Mama, naomba urudishe ulichokichukua. Nasema sijachukua kitu.